Kwa kufanyaje? Kwa kufunga. Ehe. Anasema mwili umekonda kwa kukosa mafuta. Kwa anasema ni kama kupooza kwa miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Kuna kitu ambacho anakitafuta. Lakini anashangaa amechoka. Kwa hiyo, ukikuta waombaji wamechoka mahali. Ukikuta watu hawana nguvu ya kuomba mahali. Mstari wa 13, kuna kitu ambacho inasema pale. Ndio maana nikasema ni waombaji wanatajwa hapa. Mstari wa 13, hebu twende tusome kwa pamoja. Someni kwa pamoja na mimi. Tusome. Mstari wa 13, Ibrania 12:13. Hamjui haki na Biblia eh? Ukifanyia miguu yangu njia ya kunyoka. Ehe. Ili kila kitu kilichokiwete kisipotoshwe. Anasema, uifanyie miguu yangu njia za kunyoka. Ili kila kilicho kiwete. Hebu sema kilicho kiwete. Sema tena kilicho kiwete. Kisifanyaje? Kisipotoshwe. Kinatakiwa kifanyaje? Hasa mali afadhali kiponywe. Mungu wangu. Wangapi wanapokea upako wa kunyoosha vitu hapa? Wangapi wanapokea upako wa kunyoosha vitu hapa? Tumeambiwa hivi, kilicho kiwete kisipotoshwe, kinatakiwa kiponywe. Kuna ndoa ambazo ziko hivi. Umeelewa? Alafu ukikutana na mtumishi na mwambie mimi naenda kwetu, naenda kwetu, uendi, tunamnyoosha hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Anasema kilicho kiwete kisipotoshwe, bali kifanyaje? Kipone. Yani kiponywe. Manake umekosa nguvu ya kuomba kwa sababu ya vitu jinsi ambavyo vinaenda. Umekosa nguvu ya kuomba ukitazama ile mifugo jinsi ambavyo inakufa kila siku. Umekosa nguvu ya kuomba kwa sababu unatazama jinsi ambavyo watoto hawaeleweki. Sindivyo eh? Sindivyo? Sasa hatuwaachi dunia iwapige. Tunawanyosha kwa jina la Yesu. Amen. Mwambie mwenzako tunawanyosha kwa jina la Yesu. Tunawanyosha kwa jina la Yesu. Tunawanyosha kwa jina la Yesu. Yale yote ambayo ulitaja ukasema mimi nimemwachia Mungu hata kuombea siombei. Leo tunaenda kuvinyosha katika jina la Yesu. Hicho kitu hakitakiwi kipotoshwe. Anasema inyosheni mikono iliyolegea. Manake waliogoma kuviombea vitu, leo wananyosha mikono yao kama Musa. Biblia inasema aliponyosha mikono juu, Israeli alishinda. Aliposhusha, Israeli alipigwa. Tuliposhusha mikono, vilivyo viwete vikabaki katika ukiwete wake. Tutaponyosha mikono, vilivyo viwete vitapona kwa jina la Yesu. Amen. Na kuna watu wameziria vitu hapa. Mm. Wameziria vitu. Umeziria kazi, umeziria mambo fulani. Kwa nini? Kwa sababu vimegeuza kiwete. Sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Kila kilichokuwa kiwete. Kila kilichokuwa kiwete. Kila kilichokuwa kiwete. Kila kilichokuwa kiwete. Kwenye maisha yangu. Kwenye maisha. Leo. Leo. Napeleka damu ya Yesu. Napeleka damu. Kukirejesha tena. Kukirejesha tena. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa unajiuliza kwa nini anasema ukijaribu kuangalia urudi hapo kwenye Waebrania 13. Mm. Miguu anasema ndio ambayo imefanyaje? Imepoza. Imepoza. Na mikono ndio ambayo imefanyaje? Imelegea. Alafu anataja kitu kilichopotoshwa. Kuna uhusiano gani kati ya miguu na kitu? Kuna uhusiano hapo? Yaani miguu, mikono ndio imefanyaje? Kwa nini asiseme ili kila mguu uliolegea upate kufanyaje? Kwa nini aseme kitu kilicho kiwete? Kwa nini kitu kilicho kiwete? Kwa kumbe athari za kutokuomba ni kwamba vile vitu vyetu ambavyo vimekuwa hali ya ukiwete, manake vile tulivyokuwa tunavitegemea. Si unafahamu kuna biashara zimekuwa kiwete? Eh? Biashara ulikuwa unaanzia kwa kasi lakini sasa hivi inafanyaje? Inachechemea. Alafu ikishaanza kuchechemea, unasema mimi sitaki tena hii biashara. Unaanza kubadilisha nini? Biashara. Biblia inasema kila kilicho kiwete kinatakiwa kisipotoshwe. Yes. Bali kiponywe. Tunataka. Yes. Kuponya vitu. Tunataka kuponya vitu. Yes. Upako wa kuponya vitu vilivyokuwa kiwete. Kiwete. Upako wa kuponya vitu vilivyokuwa kiwete. Yes. Vitu vilivyokuwa kiwete. Amen. Biashara iliyopigwa ikachechemea inatakiwa kunyoshwa leo kama rula. Yaani inaenda kunyoka namna hii kama rula. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ka
kazi iliyopigwa inachechemea, inatakiwa inyoke kama rula. Unanisikia? Kwa hiyo tunaenda kunyosha vitu katika jina la Yesu. Yes. Tunaenda kunyosha vitu katika jina la Yesu. Yes. Isaya 9:1. Unajua kulazimisha kitu. Kulazimisha kitu. Yaani wewe ndo unajua kwamba mimi nimepoteza. Mimi nampenda sana yule baba aliyekuwa amepoteza binti yake. Alikuwa anaitwa nani yule baba? Ilikuwa ni Mathayo 23 ngapi? No. Yule baba aliyepoteza binti yake, alafu akatoka kimya kimya kwenda kwa Yesu. Alikuwa nani? Sio Yailo. Hebu fungua hapo. Yailo. Fungua hapo. Alikuwa amekufa Yailo. Alikuwa amekufa. Yes. Akaondoka akamwambia mke wake, waombolezaji walikuwa wanapiga story. Yes. Fungua mstari hapo. Waombolezaji walikuwa wanapiga story. Yeye akaondoka kimya kimya. Maana anajua kitu kilicho kiwete kinatakiwa kunyoosha. Na Bwana mnyooshaji yuko mahali amekaa. Bwana sivyo? Hebu soma mstari mtumishi wa Bwana. Ni Mathayo 23 ngapi hiyo? Angalia hapo. Ni Mathayo 9:23 kama sikosei. 9:23. Mathayo 9:23 kama sikosei. Mathayo. Huu mstari lazima hapa tu. Kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Tunanyoosha vitu kimya. Kimya kimya hapa. Mathayo, Mungu wangu, usinifiche e Bwana. Kama ni hilo ni hapa nasema ni Injili ya Luka 8. Natazama mtu mmoja akaja jina lake Yailo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaunga miguuni pa Yesu akamsihi aingie nyumbani kwake kwa kuwa binti yake yu katika kufa. Ambaye ni mwana wa pekee, umri wake umepata miaka 12. So huyo yule bwana alikuwa amekufa kabisa. Akakuta waombolezaji. 9 Mathayo. Ndiyo. Ili ndiyo itakuwa Mathayo hii. Ngoja. 9 twende hapo. Mathayo 9. Mtumishi twende hapo sasa. Biblia inasema hivi. Usianze 23. Utamu wenyewe unaanzia 18. Yaani raha yenyewe iko kwenye 18, mstari wa 18. Nasema. Nasema hivi. Alipokuwa akimwambia hayo, tazama akaja mjumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa. Binti yangu sasa hivi amefanyaje? Amekufa. Amekufa. Amekufa binti amekufa. Maanake mimi nimepooza, lakini akakumbuka kwamba inyosheni mikono iliyolegea. Hakuna taarifa ya msiba inamwacha mtu salama. Ukikuta kwenye msiba baba amefiwa, lazima amekaa chini anasema nifanye nini? Nguvu hana. Endelea mtumishi wa Mungu. Lakini njoo uweke mkono wake juu yake naye ataishi. Anasema njoo uweke mkono juu yake naye ataishi. Maanake kilicho kiwete kisipotoshwe. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Ndio. Mtazama mwanamke aliye sasa hii kule ile mwanamke. Achana na mwanamke, twende mbele kule 20 nadhani. 20 na 2. Na 2. Ah 23 nenda sasa bana. Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Tulia hapo hapo. Huyu jamaa hakuaga waombolezaji. Na Biblia inawaita wale waombolezaji ni professional mourners. Unajua professional mourners? Yaani wale ilikuwa ni ajira yao. Unajua kuna watu ni ajira yao kukuona unateseka. Mungu wangu, sijui kama unafikiria hivyo. Yaani kuna watu wako wameajiriwa watesaji. Wameajiriwa ni kama wale watesaji wa Ayubu. Yaani likitokea baya kwako ndio furaha yao. Likitokea jema umeharibu. Kwa hiyo hao professional mourners walikuwa wanaalikwa, wanapewa na kadi. Wakija pale wanakaa, wanalia tu. Na ubovu ni kwamba katika kazi yao hawakuwahi kushuhudia aliyekufa kafufuka. Wazoefu. Endelea mtumishi wa Bwana. Endelea. Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Wazoefu hao. Akawaambia, ondokeni kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Ondokeni kwa maana kijana. Wakacheka sana. Hebu sema wakacheka sana. Wakacheka sana. Ulipoambia mimi ninaenda kuombewa kwa sababu ninahisi nimefungwa, wakacheka nini? Sana. Wakacheka sana. Haya, hatujawahi kuona bariadi hii. Watu wanaombewa wanapona.
Kuna mtu mmoja akaniuliza akaniambia bariadi hii watu wanaombea wanapona. Yaani bariadi hapa ukitaka uishi vizuri kuwa na nini na irizi. Ndumba. Ndumba. Na ndio maana ofisi nyingi zimepigwa irizi za kutosha. Nakupa habari njema katika jina la Yesu. Hata kama wako wenye irizi, wenye neno la Bwana, pia tupo hapo. Anasema walipoapa taarifa wakacheka sana. Na mimi nasema hivi, Bwana akupe upako. Waliocheka sana wakashangaa hiyo neema ambayo inapita juu yako. Waliocheka kwa habari ya watoto wakaone Bwana akiwatoa tena watoto. Aliochekwa kwa habari ya mume, huo upako uende na hiyo neema iende ikamuinue tena huyo mume, ikamuinue tena huyo mke, ikakuinue tena kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Biblia inasema wakacheka sana. Wakacheka sana. Waliposikia maombi ya siku 21, wakacheka sana ya kwamba watafika. Kumbe hakuna wa kulinganishwa na Bwana. Akisema ndio, hakuna wezaye kusema hapana. Yes. Leo ni siku ya 20 na Bwana yuko kazini. Kama vile alivyoachilia upako siku ya kwanza, yes, akaumimina siku ya pili, akaumimina siku ya tatu, siku ya 19 na leo 20, Bwana kamimine upako, yes, kidogo kidogo vile unavyotembea. Au amimine upako njiani, amimine upako nyumbani, amimine upako ofisini, kila mahali huo upako uende, akugeuze na kufanye wa tofauti tena na ukaonekane kwa damu ya Yesu. Hasimu wakacheka. Wanaanza kucheka. Wakacheka. Mama fulani atatoboa kweli. Atafika kweli. Hawajajua wanamcheka nani. Hawajajua wanamcheka nani. Hawajajua wanamcheka nani. Leo wafanye wajue wanaye mcheka. Yes. Endelea anasemaje jamaa? Lakini makutano walipoondoshwa. Ndio. Wakaondoshwa. Makutano wakafanyaje? Wakaondoshwa. Na ndio maana Bwana amewaondosha makutano kawaleta nyie hapa. Ngoja nikwambie. Ingekuwa hii injili inahubiriwa ukiwa na majirani zako wachawi, haki ya Mungu usingeamini Bwana anaweza kutenda. Kwa sababu mchungaji akisema shika tumbo ng'ombe, anasema wewe tulishaenda kwenye mkutano pale kwa Kakobe. Tulishika matumbo wapi? Na ndio maana Yesu anafanya mpango wa kuwaondosha watu. Bwana akitaka kukutendea jambo, huwa anaondosha wale ambao hawatakiu kwenye huo mpango. Na ndio maana kuna watu kwenye maisha yao, nisikilize, kuna vitu tunaviona vya maana kumbe Mungu anaviondosha. Hii familia kabla haijaenda kwa Yesu, yes, ilikuwa inawatazama waombolezaji kama keki. Yes. Wanatutia moyo. Unanielewa vizuri? Ilikuwa inawatazama waombolezaji kama nini? Kama keki. Wakiwatazama wapiga filimbi paka wanalia machozi. Sijawahi kuona watu wana upendo na mimi namna hii, upendo feki huo. Bwana akija na waondoa, alafu analea, anafanya jambo jipya. Huyu Yesu ni mwanaume jamani. Amen. Yesu ni mwanaume jamani. Hana muda wa kushauriana na watu. Kuna watu ambao unaweza ukafikiri ofisini wanakupenda, kumbe ndio ambao wanakumaliza. Yesu anapokuja kwenye matengenezo, anasema ondoka kwanza. Unashangaa kapigwa barua, kapelekwa Lindi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anataka kufanya jambo jipya mahali. Nisikilize, pokea upako wa jambo jipya kufanyika kwako. Vilivyo kinyume vikaondoshwe, vikatolewe kwa jina la Yesu. Nisikilize, waombolezaji wapiga filimbi leo watatoka. Waombolezaji wapiga filimbi. Kuna saa kwa kweli ni wazuri. Alafu unajua mchungaji, ndio baba, kuna marafiki ambao ni waombolezaji na wapiga filimbi. Ndio. Akija kwenye shida anakwambia sasa hapa unafanyaje? Hakwambii sasa tufanyeje. Yaani yeye anakuwa rafiki wakati wa raha, wakati wa shida mpiga firimbi. Unaongea naye, unampa mambo yako, baadaye anakwenda kuyasema pengine. Bwana awaondoe wapiga firimbi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kazi yao ni kupiga firimbi. Amen. Awaondoe kwa jina la Yesu. Amen. Haijalishi waliwe kupa lifti, Bwana awaondoe kwa jina la Yesu. Ngoja nimegundua.
Kuna wapiga filimbi wanaotuchelewesha kupita. Kapisa. Anakupigia filimbi mwanangu, yes. Panda gari hapa. Wewe unakupati wazo la kununua gari. Unakaa kwenye lifti tu. Bwana muondoe mpiga filimbi kwa kutupa lifti. Yes. Atupe gari kwa jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Wanatuchelewesha hao. Wanatuchelewesha. Kuna sio kila msaada. Sio kila msaada ni wa maana kwako. Kuna msaada mwingine unakukawiza kupata vya kwako. Lazima kuna watu waondoke ili wanaotakiwa kuja waje. Lazima wengine waondoke. Haijalishi wamekusaidia huko nyuma, inatosha. Sasa waje wa maana katika jina la Yesu. Wapiga filimbi waondoke. Yesu Kristo aingie katika malango yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, vya wapiga filimbi huwa ni vya muda. Akienda kaburini imetosha. Lakini la Bwana anamnyanyua tena, anatembea tena, anaoa tena, anaishi tena. Nisikilize, cha Bwana huwa kinaishi. Cha wapiga filimbi ni cha muda. Tunataka vitu vya kuishi vitokavyo kwa Bwana, yes. Vitakavyokuwa vya kwetu, yes. Tuna uhuru navyo. Kama ni mume awe wa kwako. Yule mume wa mtu mpiga filimbi, yeah. Aondoke. Yule mke wa mtu huyo mpiga filimbi, aondoke. Waondoke hao wapiga filimbi, watoke kwenye maisha yako. Bwana na awaondoshe. Pokea hiyo neema ya wapiga filimbi kuondoshwa katika jina la Yesu. Kuna wachumba ni wapiga filimbi. Haiwezekani uchumbiwe miaka 8, miaka 15. Mchumba gani huyo? Huyo ni mpiga filimbi. Anazuia wengine kuja. Upako wa kuondoa uko juu yako. Bwana aondoke kwa jina la Yesu. Wachumba wapiga filimbi waondoke. Aje mwaje. Kwani ni nani anayeomba mchumba hapa? Tunataka mume, sio mchumba. Tunataka mke, sio mchumba. Wapiga filimbi waondoke. Yesu aingie kwa damu ya Yesu. Haleluya! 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 Anasema baba, anasema simecheka. Wapiga filimbi wana tabia ya kucheka, na wakicheka wanakunyongonyeza. Unamwambia leo tuachane, anacheka. Anaona kama hauwezi kuondoka. Nisikilize, leo kaondoke kwa sababu Bwana anakusaidia kumuondosha. Lile cheko lake likageuke huzuni yake. Wana tabia, yes. Ya kucheka, yes. Wana tabia ya kucheka. Ndiyo. Lakini Bwana, yeah. Ana tabia ya kuondosha. Wao wanacheka, Bwana anawaondosha. Wao wanacheka, Bwana anawaondosha. Neema iende juu yako, wakaondoshwe kwa jina la Yesu. Jesus. Wapiga filimbi. Wapiga filimbi. Wapiga filimbi. Kuna ndugu zetu wengine wapiga filimbi. Yaani yeye anapenda kumuombea umetu. Kila siku anataka we chini tu. Akiona unataka kwenda juu anasema hapana, kaa hapo chini. Anza kusaidia vya leo, lakini vya kudumu hakusaidii. Bora Mungu amuondoe ili umpate takuvusha katika jina la Yesu. Alafu hakuna mtu wa maana kwenye maisha yako zaidi ya wewe. Wewe ni wa maana, baada ya Mungu wewe unafuata. Hakuna wa maana zaidi yako. Hakuna ambaye ameshika maisha yako zaidi ya Mungu. Nakwambia anaondoka na kusurvive, utasurvive katika jina la Yesu. Nakwambia hivi, atakuacha na kuvuka, utavuka kwa jina la Yesu. Amen. Asikwambie kwamba nikiondoka mimi utapata tabu sana. Mwambie hapati tabu mtu hapa. Kuondoka anaondoka na kuvuka tunavuka kwa jina la Yesu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Amen. Msaada wetu sio kwa wanadamu. Hallelujah. Amen. Alafu sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Wapiga filimbi huwa wana mazoea ya walichokiona, mm-hmm. Lakini Mungu analeta ambacho hawajawahi kukiona. Umenielewa vizuri? Mungu analeta ambacho hawajawahi kukiona. Kwenye misiba yote wapiga filimbi waliopiga filimbi walioomboleza, maiti zote ziliishia kaburini, yes. Lakini kwenye msiba huu maiti iliishia kutembea. Nisikilize, wanaenda kwenye mazoea walioyaona, kumbe Bwana ana jambo jipya, yes. Ambacho hawajakiona kikitembea kitatembea kwa jina la Yesu. Wagonjwa waliofika ICU hawakuona wanatoka, wakacheka wakasema hapa patakuwa na msiba. Bwana anaenda ICU anamwambia nyanyuka tena, utoke nje, yes. Katika jina la Yesu, yeah. Oh, kuna tumaini tena kwa mti uliokatwa, ya kwamba unaweza ukachipuka tena kwa jina la Yesu. Pasta,
Walikuwa wameandaa kaburi. Ndio ndio. Lilikuwa limechimbwa. Wakapanda mgomba. Waliandaa makuri, masufuria yalikuwa maandalio ya msibani. Waliandaa mikeka, waliandaa matandiko kwa ajili ya msiba. Waliyakunja wenyewe. Ni maombi yangu kwa Bwana. Waliochimba kaburi kwa ajili yao, wakapanda mgomba kwa jina la Yesu. Hazikwi mtu hapa. Hazikwi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Wanazani kuna kuzikwa hapa. Huo ugonjwa sio wa mauti. Huo ugonjwa sio mauti. Hilo shimo halitazika mtu. Litapandwa mgomba kwa damu ya Yesu. Nisikilize. Kuna wapiga filimbi ambao walitazama corona kama ni kitu cha kutisha sana. Na wakajua kila mwenye corona anakufa. Ila kuna wengine walibeba corona hapa wakapona. Filimbi za watu zikakoma. Kama vile ulivovushwa kwenye corona, ndivyo ambapo utavushwa kwenye hayo mengine yote. Ndivyo ambapo utapita kwenye hayo mengine yote. Wengine walikufa, wengine wakabaki. Yes. Hatumo miongoni mwao wanaokufa. Tuko kwenye miongoni mwa wanaobaki. Hatuko miongoni mwao walioshindwa. Tuko miongoni mwao wanaoshinda kwa damu ya Yesu na kwa jina la